Tumekubaliana ya kwamba hatutaki mtu tena auze shamba, auze ng'ombe, auze mali, ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Tunataka bili ya hospitali ilipwe na bima ambayo inasimamiwa na serikali ya Kenya. Tunaelewana jameni? Tumesema ile nyinyi watu ambao mnalipa shilingi 500 na mapato yenu iko chini, tutawapunguzia ikuje 300. Na wewe hasla ambaye huna kabisa uwezo ya kulipa hata hiyo 300, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Lakini wewe kama huko na uwezo usijifanye ati huko hauna uwezo. Tunajua, tutapima vizuri. Ama namna gani? So yule ambaye hana uwezo, tutamlipia. Yule yako na uwezo kiasi, alipe 300. Yule yako na pesa mingi kama mimi, nilipe zaidi. Sindio? Ndio tusaidie kubeba wengine. So hiyo ndio mpango tuko naye. Na tumekubaliana vile vile na huyu governor wenu, amepanga tayari community health promoters. Tumekubaliana hawa community health promoters. Wewe wacha maneno. Tumekubaliana mambo ya community health promoters ya kwamba mambo ya matibabu itaanza kwa kijiji. Kila kijiji tutahakikisha kwamba kuna community health promoters. Hapa Bomet tuko na community health promoters 1900. Na mimi tayari nimeshatoa equipment ya kuequip our community health promoters wote. Na tunataka tukubaliane vile tutasonga mbele kwa pamoja. Kwa hivyo, we are going to have our universal health coverage rolled out. Na nyinyi kama wananchi muanze kujipanga. Wizara itatangaza hivi karibuni vile nyinyi mutajisajili upya. Ndio tuhakikisha kwamba kila mmoja wetu ako katika orodha ya wale wa Kenya ambao wakienda hospitali, watatibiwa, tuko na bima, na tuhakikisha kwamba mambo ya afya isituletee matatizo tena na isiweke wananchi wengi katika hali ya umaskini.